Simeon Nyachae ambaye amekuwa kigogo wa siasa za eneo la Gusii kwa muda wa miaka mingi, alizaliwa mnamo tarehe 6 Februari mwaka 1932 katika familia ya chifu wa mwisho wa kiwango cha juu enzi za ukoloni kwa jina Musa Nyandusi. Imojie taibulu. Imotere ile. Oyo! Baada ya kupokea elimu katika shule mbalimbali vikiwemo vyuo vya Tokyo Academy, kile cha Churchill Cambridge, vyote vya nchini Uingereza, Nyachae aliingia katika nyafa mbalimbali akianza na ule wa afisa mkuu wa wilaya, kisha ule wa kamishna wa wilaya maarufu kama DC, kabla ya kupanda ngazi na kuhudumu kwa muda katika cheo cha kamishna wa mkoa maarufu enzi hizo kama PC kati ya mwaka 1965 na 1979. Baada ya kustaafu kutoka huduma za umma, Nyachae alijiunga na siasa na akawania na kushinda kiti cha ubunge wa eneo la Nyaribari Chache mnamo mwaka 1992, wadhifa ambao alishikilia kwa muda wa miaka 15. Ndani ya serikali ya hayati Mzee Moi, Nyachae aliteuliwa kwa waziri wa kilimo na baadaye kama waziri wa fedha mnamo mwaka 1998. Nyachae aidha alihudumu kama waziri wa kawi na yule wa barabara katika serikali ya rais mstaafu Mwai Kibaki. Mwaka 2002, Simeon Nyachae aliwania urais kupitia chama cha Ford People alichokiunda yeye baada ya kuondoka chamani KANU alipotengana na Daniel Arap Moi. Katika uchaguzi huo, Nyachae aliibuka watatu nyuma ya Mwai Kibaki na Uhuru Kenyatta aliyeshikilia nafasi ya pili. Of the country. We are aware that we need to carry on with reforms in various aspects of our governance and the economy. Nyachae alistaafu kutoka kwa siasa mnamo mwaka 2007 alipoangushwa kutoka wadhifa wa ubunge wa eneo la Nyaribari Chache. Kwenye uchaguzi wa mwaka 2013, Nyachae aliwashangaza wa Kisii wengi alipomuunga mkono Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro cha urais eneo la Kisii wakati huo likijulikana kuwa ngome ya kigogo wa ODM Raila Odinga. Sasa wakati imefika ambao tunachagua rais mwingine. Na mimi nataka kusimama hapa mbele yenu ya wa Kisii. Niwaambie hatuwezi kusahau vitendo vyema Rais Kibaki ametufanyia. Na sisi kama wa Kisii tunamheshimu na akiritaya tutaendelea kumheshimu. Kwa hii mkutano, fikira yenu, kwa sababu mniuliza swali kwa radio, ase ninasimama wapi? Mnafikiria ninasimama wapi sasa? Mbali na siasa, Nyachae anajulikana sana kwa kuwa mwanabiashara mashuhuri katika sekta mbalimbali zikiwemo kilimo, benki, ujenzi na nyumba, uchukuzi, viwanda na kadhalika. Oyo! Nyachae amefariki akiwa na umri wa miaka 88 na kuacha nyuma mke pamoja na wanawe wanne.